Kuna mtu hapa na vinyago vyake, huyu alianguka hapa, sijui nini kimemtokea. Ni karibu kabisa na basi la Azam, alikuja hapa sasa, sijui alikuwa na paka wake na yeye, sijui nini kimetokea. Hii kazi kweli kweli, unamuona sasa, unaona hiyo hali hiyo. Yaani hapa ni karibu kabisa na basi la Azam. Basi la Azam hili hapa. Hili hapa ni basi la Azam. Yeye amekuja na vitu vyake hapa, kaja kazidiwa, kaanguka. Kuisha habari yako. Ulifuata nini? Nini kimekuleta huko? Umekuja kufanya nini? Umekana nani? Nataka dunia nzima nione. Unataka dunia nzima ione? Watu wauri. Watu wauri kwa mbake hawa. Wanatafuta. Wakina nani yao? Ya dunia nzima kumamako wanatafuta. No. Kuma. Kuisha habari yake. Ndo hivyo hivyo zoea bwana. Wanakujaga hapa na vitu vyao. Angalia choeka hivi. Angalia. Yaani hapa hapa karibu na basi kabisa, kaja kuloga alafu yamemkuta mwenye kaanguka.